Nawaambia hapa, nyinyi mliona dalili. Runo si alienda Homa Bay. Amewacha tinga tinga ngapi Siaya? Tinga tinga ngapi amewacha Siaya kutengeneza barabara? Central akienda alienda na nini? Anaenanga na Bible na salamu. Anafikanga kisafika Moriega. Moriega rege. Omotherere goso. Tulisinda. Anaenda on Sunday. Kanisa. Alafu anatoka anarudi. Lakini Homa Bay alienda Biblia. Aliwacha Biblia Nairobi. Hiyo ni ya kwenda Central. Hiyo Biblia ni ya kwenda. Wajaliwa aliokoka zamani. Hawataki hiyo. Hawataki wakundi wamekwanga wajaokoka. Watolewe setani za kuuza mask. Unaona? So, Ruto alikuja huko, yeye akakweka mkutano, akauliza samaki nitafanya namna gani, mbolea gani ya samaki, namna hii, barabara gani, akaambiwa. Akasema tinga tinga 20 inaangusha hapo Korengo. Hii samaki nitaambia hata Mseveni asipate askari wote hapo Migingo ya Uganda. Unaona? Akapeana mamuradi, akaenda. Akienda Western Kenya, alikaa siku ngapi? 3. Western, akakaa na political leaders, wanabiashara nini, akasema mwenyewe sitaamushwa aje. Akaenda coast, akauliza wa coast ni nini, wakasema toa ile port ya nini, ya Manaivasa, irudishwa nakataka Mombasa, akasema hiyo ndio shida. Enyewe, hiyo kitu ni iko na Wakikuyu, irudi huku. Ilirudi kurudi. Aya, akaambia wa coast nini, wa coast wakamwelezea shida nini, akasema hiyo natatua. Aya, akaenda Kambani, akasema mashini ya maembe, nini, tutafanya namna gani, balls gabi nafai chimbu ya hapa, wakamwelezea, wakinamambinya nitu wakamwelezea, hakatoka. Aya, ikafika on Sunday, mbio, anachukua barabara ya kuenda Kiambu, na Bible, mupia, na salamu, situlisinda, situko na kiti, sinio nene, sathire goso, na wimbo moja ya Kikuyu, amechukua barabara rudi Nairobi. Mnataka kukaa hivyo mpaka siku mtashika akili. Unajua msidanganye hao watu. Unajua watu wamechukua wakiwa hawataki kuambia ukweli. Na kujisifu ya kwamba eti hao wanajua kuchora. Mnajua kuchora nini? Hakuna kitu mnajua kuchora. Kwa sababu kama mngejua kuchora, Wakikuyu kitamba Mungu kwa unapangwa. Saa hii kwanza kwa advantage sisi tulishajua kwamba Wakikuyu wanatusumbua sana. Tukakuwa na strategy moja. Kuzana watoto wenu na tunawacha wasichana wenu waende na watoto wetu. Hasa wewe unaongelea mtoto unampea jina ya Kamau kumbe ni Onyango. Unamuita mtoto Njoroge kumbe ni Powafula. Ni strategy ya kupunguza ujinga wenu. Wanabunge ria. Yeah. Wanabunge ra. Yeah. Wanabunge TV. Yeah. So. Hiyo ni strategy ambayo tulikaa chini kama Western Alliance. Yeah. Tuliweka hiyo mkutano usiku amjui. Tukasema ili tuweze hao wakuni strategy ni gani? Wako na wasichana weupe warembo. Tukaongea na Wakalenjin, tukaongea na Waluya na Kisii. Nyorosa pea mimba kataa kuoa. Hawazai wapi? Kwao. Wacha pewe jina ya Kamau lakini ni Onya. Hey, Nyorosa aende kwao. Kumbe mtoto anaitwa Kamau ni kwafu? Nyorosa pareka aende kwao. Kumbe mtoto anaitwa ni Mwangi kumbe ni Ongeri. Sasa wamejaa huko, mtoto ni kichwa ngumu ile akuda. Mtoto kumbe ni mfuasi wa Simio. Ndio wamejaa huko. Mtoto ni mtu wa ODM, wamejaa. Ndio wamejaa huko, tulisapangia nyinyi. Vile mnajifanya mnajua kuchora tunachora. Si ndio napanga ninyi. Kwetu amefika 20 something. Hapo itakuwa watu wanaongea tu. Watai kusikia hizo mambo zenyu ya dayo. Watai kusikia. Hey, watu walisage huko kitambo. Unaona? So mimi nataka niambie jamii ya Kikuyu ya kwamba saa hii amufai kuringia watu ya kwamba mnafanya biashara. Kwa sababu duali tangu apewe kazi apingangi kelele. Yeye anapanga wasomali wake. Aambia ile building ni ya Njoroge, tafuta pesa tununue. Ile building ni ya Kamau. In 2030 something, Wakikuyu hamtakuwa na kitu Nairobi. Ni kweli si kweli? Hey! In 2030 something hamtakuwa kitu hapa. Nyinyi mtakuwa, hii mtakuwa mnaweza tu hizo mask na nini na dawa ya mende. Na tena tutakuwa naongea na Kanjo, ukiuza kwa duka ya mtu unashikwa.
Muzifikiria tizi jendo, watu wanafurahi. Watu wanafurahi nyinyi sana vile mnadhani. Unaona? Ni vile hii Kenya, hatuwezi enda na ile vita, vita kama zile za Kongo na wapi. Ukienda Rift Valley, kwa nini leta sida Rift Valley? Unapata hao watu, walipelekwa huko na Kenyatta, wengi. Alafu wakasukuma wakalenjin, huko mbali, mali wezi lima. Alafu mtu naye amewekwa mali anafanya nini? Analima. Alafu wanajisifingi, hata kama kukua wanajisifu. Anasema nyinyi mjui kulima. Wewe nao umepelekwa kwa milima, mali wezi lima hata kitu, ni mawe, tupu. Unaona? Unaangalia huyu mtu anakuringia na anatoka wapi? Moranga, Kiambu na wapi? Hizo ndio vitu ambavyo ileta si? Kwa sababu Moi ndio nani? Ndio Kenyatta pe Moi power, alimwambia mimi nakupea hii power, lakini wacha watu wangu waende wapi? Waende Rift Valley. Eh, si alimpea kwa sababu alimpenda. Alimpea kwa sababu akamwambia ndugu yake juu Kenyatta tayari alikuwa sanyasa wa Kikuyu. Samba mingi ya nina na akapeleka wengine coast. Samba mingi alikuwa safanya nini? Alisachukua. Hasa nakupea power lakini wacha watu wangu waende wapi? Huko. Na that's why sisi tunafuata watu wanasema kwa nini mnafuata Udinga? Kwa nini mnafuata Udinga family? Kwa nini ni wazimu? My friend, tunafuata Udinga family kwa sababu Udinga family kwa sababu gani? Udinga aliambia Wajaluo, "Msijaribu kuchukua shamba area zingine kwa sababu watu watakuja kuzana nitaleta nini? Vita." Hiyo ndio maana tunafuata Udinga family. Sisi tunafuata tu kwa sababu walijua vizuri, unajua kitambo watu walikuwa natoka tu wewe unapima tu. Wewe unapima tu. Oginga alisema msijaribu, kaeni wapi? Huko chini, msitoke. Unaona? Ukienda Kikuyu, ukienda nini wa Kikuyu, ukienda Mpeketoni ni hao. Unashindwa huyu mtu mbrao ni mtaita. Ni mnini lakini lugha si ya mtaita. Hata vile anapenda pesa wamepelekwa huko. Wakaja huko Rift Valley mpaka wapi? Unaona? Na ndio Ruta aliangalia, unapata sisi tunatoa. Sisi ni tuko na kampuni ya tunanini samaki. Eti kampuni kubwa ya samaki iko wapi? Kiambu. Eti Kiambu. Unaona? Unaona? Majana chai ya kisi iko wapi? Hapa. Refinery ya Pamba. Nini ya Pamba? Dika. Unaona? My friend, Ruta aliangalia hivyo, alichukua alishika tu Biblia kurudisha si chini. Nini ya samaki rudi Kisumu. Hiyo ndio alianza nayo ya kwanza. Akasema nini port hiyo nini ya Mombasa irudishwe wapi? Irudishwe Mombasa. So my friend, na sisi tunashukuru William Ruto. Deal na hao watu. Deal na hao watu kweli kweli.